kikao do shabaha shahe masiwa yomane shabaki shawakatelo nunu uharumeduna arloniyo wanaama na wazee maka imu ya henga zija na mavuamana wa he college message ndo vanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwezi ojabanu hatu rika hujaruze hindu vosoni mtu kufua hatu mzee Sidi Hassan wa Sidi Hashim sharika ujarishu zehe thamani ya hasho ne kamdungu zwendu shawandu shuzo he thamani ya hasho wokaba na hasara bengeze ngongo zirendeha bengeze ngongo zijaja ni mwema nada engezo nzora kabzifanya vanu ingazija kami roa loho mijini roa loha rumazenzi watu shina wajabana wari wakilirje kendao sira shinda rajabana jeboso ni mumvuli wa hema swayana jerishemeze vamwe jana ushahidi ya wangu waili wakebanu bakeu shahidi ya wananyasi wala uharmalesi wala nzuani wakebanu bakeu shahidi wa mzima mwananya wahema na nyasi Ahmed Abdallah Sambi na Ahmed Wadan sawo mwananya mwanzani wahe kawende ajana inga zijabanu walua nazijana hata ijewa sui kahanzu anada mwajake mazahidi hazenu goizu. Bahikwezi mtukufu bwana Sidi Hassan si wanahaho esambe sebanu awe mwana shawaho mzee kajaja si wanahaho rika ujari hwambie ukaya hari mwelevu ya ujwa azatu vira nana zijoka huja hazirambua neleko la ujizi ndi ajwa mwiso shavale ya ajwa mando uoka jajua. Nge kwezi. Ndukaya. Rika ujabanu karijaja haya etiketi politiki. Karijaja. Hoa lohar mwezi. Karijaja. Hoa lohar mwe opozisyon. Sharika ujabanu. Rika ujahomu sonif. Wahema siwa ya hatu. Haswande angazi ya hatu. Zonde zaribe hako soni maho. Jeri hambie ukaya. Wafanyi hakudetambili bonti juvanu kuyata damu saliso alihafanya kudeta kabaja kozenga mzima wala kabaja fenga mzima azala hatmana afanya kudeta kabaja kozenga mzima kabaja fenga mzima bahi wakatirlo nuunu rika ujuharjari hambia ukaya ema na nyasi raisi wa hatu mjana, dhwamana wa hatu mjana, heze jani bupia, uwakatilo nunu rambao kange kongoni, enge joka salamane masiwa yanu, eka hafa hota anali yokwezi. Vanuze nsi, ndraji nkuu, zanja zenkodo, izo nsi nkuu. Shasi vanu sina madiwara mane lezima lende bavuni emararunga sivadzima karja paroka na hitlafi karja parohonda na taabu shaye mgazie kange mzuwani nge hao ye mzuwane kange mmalinge hao ye mmale kange ngazi jange hao alu yonde heli ranshi vanu nam ranshi hofsalama uo na beku. Ewa mara haba boni pova na jamtaini ibanu. Rende hata ije wa swili. Wakatilo nuwa unu ngasi wahara. Ngasi wahara. Ngasi natuwa ruamu kwezi. Yego kwaze nkuniza upamu uwade. Yenduza hufa uwade. Emtu kufuwa hatu. Yendofi ya humalaloni aliyo. Engazjoka herine masiwayanu. Engazjoka herine lesi walangazija.
rikavu wa aswili, sa wende vuladimu wa aswili, wa wende vudingo wa aswili wa. Samguho tungo ka wende wabaki. Heze daraja pia. Rangu maha, rangu mila, rangu politiki, rangu watwani, rangu simbufu wa simbu shensinu, rangu mneja nani hawa tarjera aswili bami. Nge kana hakiri wa aswili, sa zione, zione siha. Yonde daraja handa ndaka wa aswili. Ya daraja ya bili, rishia, esai majoma ya urongowa, prezida azali haka wasulio harumwe zinu, bahi, uharumwe tuwaze mturu, wasuliwa, ni Hashimu, wasedi Hasani, mwana nyasi mwana haho, ufanyu hazi hidrokarbir, na Abdallah wadani, mwana haho, na ya azali Hathman, wajawa hasuli, wahambia ukaya, Nguanzo ufanye muhimata, urenge fahamina sambi, wa muingarie azali, uharumaze voti hizo. Huzifanya, hundu kabuli, uwanro wa muingaria, hendo uharumezi. Yeyabo jaulelo, yeyabo ndeha liolelo, rija ikawdiwa za riweshele zizebo mbaba. Eka ufanya sahau, riweshele zizebo mbaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eka anga vuzasaya, awe manama. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Bismillahirrahmanirrahim. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un Uwende mbaba mjomba mbae waheno tabilitu harumwe masiwaya. Uwende mbaba mjomba mbae wahe siyasi harumwe masiwaya. Uwende mbaba mjomba mbae wahe amanu harumwe masiwaya. Andanirika huja hazina lahu watukufu wahe masiwa luha. Pia, zitwa zahe masiwa, zitwa zahe ngazija, zitwa zahe mijiyahati. Rivere umono waidi wahangidin alhalu mubarak. Ikao wananya saba sainungo makkatul mukarrama hautuf etawaful ifad. Vigeno umono waidi ya he tarikh ya mze wahatu Ibrahim alayhi salatu wa salam mbae wahe mitu meneze nabi. Ikao londo usiku ya fanye fida anku. Ya huli mengu ya bakitare hu harumwe Qur'ani ni thali sila mtu. Ya renge mwana kairi ya he bidha ya mwana adam. He amri ya heru ayo na mba chinze mwana. Ya bunge amri ya mnyezi mungu. Mnyezi mungu ya sisa Jibrilu alayhi salatu wa salamu ya mwera. Gonzi la lambe goni ya jali. Chinza lienda fidia. Ya bakitare. Usiku hama leo ikefidia ya uchinza magonzi haubunga mbaya hatu Ibrahim. Ngele tongo la ajabandika ujafidia kwezi ya hema siwa ya hatu. Ujafidia ya hensi ya hatu. Ujafidia ya hedini ya hatu. Ujafidia ya hada ya hatu. Ujafidia ya mila ya hatu. Owa hanika unde nsi ya wasuli leo. Na mnye mtume sallallahu alayhi wa sallam amba uka enri ya sanga, tuenganzi ya njema ya adungwa ngeeneze fadhila hata ila yaumil qiyama. Ea tuenganzi ya mbi ya adungwa ngeene madhambi hata ila yaumil qiyama. Mwanama Ibrahim Ashi amba uka enzi ya yako usengwa inu huka mengu ni mwa wanduwa itende ya. Ngeenga ruhomba uheze daraja mgu ya unika ikenzi ya ya kheri enzi inu ya osili haruma amani bahari ya amani. Baho tuhema tuyatu siwa na hanyura unda harumwa ukolo harumwa nsi inu. Nguyajali mwakaba zima mwainjia harumwa uhuru wandani. Mwaito harumwa uhuru wandani waja istiklali ya hule mengu. Mwono zinji, mwashi zinji, mwesha zinji. Mfikiru karangu wakati laranga istiklali atu wakati rilonu hunu bwana Sayyid Hassan Sayyid Haji. Tijio iraisi uli waba tijio fukare. Tuchi warandaru, raru warandastiklari. Enambruwa bo hatoru maha amani.
bomguyamba ndaye he hadisi ya he maulidat ngo soma sharaf al anami kamungwa nzo munru basi yesi se malaika jo harumu ngwa dunia rumisa amanzo fulani na mwanzi basi bale ne kautsungulwa rasi maisila amure makafi alamgunde yamrisha zipagishie ekangu mnyengwa romango mnyengo na mumnyenge banga mumnyengo basi mara isi mnyezi mungu yawe hansira ngulanga stiklali akawatsungua mungu yambari watsungue Eka wafanya njema izo tarikh zao. Eka mizo tarikh. Shaina nruwa kawvotewa. Epi pila suya kumori. Hema suya kumori. Hezi akili za kumori. Haufikiri ya hawa kumori. Onruwa weni ya mudahi wa hisa. Akawla wa amali. E hanti tarikh izo yafanya. Nijari hundu sikuwa lelo unu kwezi. Nsi kawuha mbina. Akawu andro wansi pia. Kadjaparo ishama lafu yawe ya jusiwa. Yuondula izafanya hene sirkali ya. Leo banja mbina mdwa jino harumu enzi nubo sebana sede hasa ni sede hasi. Mdwa ya kara isi ya ruma ya roha jusi la mwana nyara isi ya ruma bajara isi ya ruma. Wanruhamanda wa jusi wa malafuza hao. Zo kangarundo wa hafa. Uwa msiba mziro wa enzi nubo na sede hasa ni kwezi. Uwa msiba mziro enzi nubo enzi enzi sinwa jina. Enzi enzi ya Firaun. Oka waka hanzaizi hata hauni mwana ya kauzalwa. Aka mpua shahitwa, aka imana mume. Eni mri ya haraya zia, aka urenga ifula shahitwa, yela zoabo nsiye kazo azisonko, yani huwa mangozi ya mbuzi ya uya mbeyani. Nsi ya tusindehe liyo kwezi bwana sede ya sari. Mruka nzaezi hata ya jedara jayio. Firaune kaha zifanya, au walo abasa wazifanya, au wajuhu wa Firauni, wananashe wa Firauni. Eka zifanyo wa Misiri, au wajuhu wa Firauni, wanana Firauni. Shahazi nsisi sise damuza hatu, Nemizi hatu kazi ya jereka, jereka, rengele yeti neheli iyo. Eni yani kwa dhama na yuye silisha ha salama. Hajoka insu inunsi ya salama. Inunsu ya amani. Yarithi waha amani. Ritunduo waha hafa, wajuhari njia. Ritunduo watukufu waha fensi inuwarumisha, wajuhari njia. Bumbaba sede hasala. Ngengari, shemeleze ya umino wana marajaba. Ikawo ndo warithi. O wakairi wabira. Reloading ngo nimanyi wazee wa hatu bwana kazi twa manasi no harumwe miji hatu ka insinde heli razi ko moriye insinde heli rafikire ko mori kange joka ukaya insinde heli rafikire ko mori ya mahutu na rirendazi one raisi wa daula ya tendele insino lewo ino hasa ni Othman ikao hambo kawe mengo ni mwaka ishara hembo nano wandu harumwe serikali ya ukaya mruka fanyezu anza oneke harumwe yezi Yo falsafa ika usila mkotu kiru. Kafanyeni njuka anzo ufanyi. Pazi itua, ruahi itua. No umbezo tahau. Yo nungwe falsafa yo usila mkotu kiru. Basi na mke jiburi lukwe zinyi wandu ikau nyende wa matuwa ensi. Muhozo ane ensi no banu ensi ndo ya reme kwa zibana sede hasani. Baika ati ndizo. Mudotu wapanza debanu. Wajuzi di mkiso mhu. Ijo uba ye ze faru liza he komori. Ze sunazi doso ni onandu wajo ubandaya. Ekaze nungo izunu wa kumori. Wazamba o. Kazi jonda dala o. Yewe. Areshele nsiyunu nwandu watende nsiyunu kwezi. Nashele wana hatu mmeo joka ujamaudu. Ritili memi ziba. Okamdiye di masiba tovuna ziba. Shemdiye ni mwabamba. Mduundu upamba. Nge yonde risala kwezi. Laka weshere. Usikutu kufwa leo. Rika ujarije fidia. Ya hensi ya hatu. Nensi yatu ikawo mwendo wenda unu kai nsinsi ikawe mazoea karjare ensi inu zensi zinu ajina zoka zina jaliko zoka zina makewonsi zoka zina majilisi asi nenansi itona akhlaki gabo mshairi wa kiarabu yamba ukaya ala innamal umamu al akhlaku mabakia fa inhumu zahabat akhlakuhum zahab ena umma ukisiwa hize tuwabia zahao ne mendeleo yao na mkonsi wao shaikaze tuwabia zilawa ze tuwabia adailawa emilawe lawa Abu dhahabu, abu ya rijaliye. Abu ya rijaliye kansi keti na ulo mkonsi wa huwa asili. Ondado kupa mikonsi ya kijeni. Abu ya rijaliye. Wa salamu Allahi ta'ala alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ewa marhaba, salamu alaikum. Kayi, salamu alaikum. Amen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كويزي وتكوفو ما وطني وهنغزيجا ما شجاي وهنغزيجا وسارابو وهنغزيجا ونما ونهانغو ومزواني ملوبانو Lelo usalabu hanyu wakata mba ukaya mawatwani wangazija mashujai wangazija wasalabu wangazija usalabu hanyu munisa wananyasi wahimasi wayumani haswa wananyasi wanunzwani munisa wananyasi walunzuwani, ukawangazija huko wengi wanzuwani. Wangazija huko wengi wanzuwani handungo zinji. Na minga mkubali ukawangazija huko wengi wanzuwani, na wanzuwani ba huko wengi wangazija. Haukawa nruwa inganao, wanukwa lulana. Wabaya hatu, majajiwa hatu, Wandi sulu la mzuwani inangazija. Rawa babanyo jazalo. Angu. Aukambabahe hazalwa. Ni mkuu haza ya Hashimu. Ya zasida Hashimu babamu. Hende mzuwani hadola haza Abdulwahabi. Wamu ni mkuu. Haza mbaba dokterpe. Ya bonga mtuningu wangu mtuwa za ukina wabayano. Marabu wa wadu wabila ni mtuwa wazawa. Kamazi mazari fuenda njuwani wadula hilo. Ya munga unisao kaya nila zimine mstansuwa sande. Basie na njuwani ya kanafikira ya pehu kaya yeumu awangazi ya umuenga hasofa nai. Au kema wadiwa lala warwensi inu wabesha wensi inu. Inakaza mwananyarabu umusuka ukamwema. Badi ya munisa wananyanyu wa njuwani ukayanika mwenge. Njuwani, mbudi mkaza ukazi mwafanya lelo, kamtu hanza mwanise mkodo ya njuwani inangazija. Hauka nusura minabwai. Engezi tuwa ujiri, zendo ujiri, sambia ndo fia uprizo hula, akawajajo baki njuwani wala mkazija. Imasiwa mnajo kayariki, imasiwa yabaki. Izo nizo makawuni salero kaka mfanza kudwa njuwani inangazija. Sharu mdudi, mwoni sautara butena, upandewara isi, azali. Au kanyo nruma jabanu, mdudu wa upala nwananyani mseomiji, mseonzi ya nimo, mfanyi mandamano. Shamfanya ustaarabu ya wuoni isara isi azali ukangabu kuhani la kizungu ngran filozofi wa Dr. Petty basi uosete militaire en general, general de l'armina wakati ya mfaransa ni mgeleza ni mamerike wakanza walibere faransa De Gaulle apparaît général, en bas au général Leclerc. Ça, De Gaulle, il dit la Kajabal, Kajakanza, il y a bien plus long, on brame, c'est ni zombre, ou c'est au camp de Fanat. Ou là, il y a général Leclerc. Il dit apparaît général Massoui, apparaît général Delarmina, apparaît général Juin, apparaît général Sala. Général Salah Hakaya, le général le plus décoré de la France. Chaque aula de Gaulle. À la fois, on vient au Canarende, Raël et De Gaulle,
uka Leclerc inge mwala na utende Paris ya ukai mamerike ondu alisaidi ya wezombo ni mamerike wajua uka de gole ka hundwe pouvoiri kana ushilia mirongo ya Roosevelt na chuchu ambia Leclerc uka fonse je parle le premier ura shaka kamara kaja subucha ambia de Gaulle l'a mis à Wala, ma officier Wala. Parce que le général de l'Armina, on est au cas pour obtenir, il faut savoir demander. Après, ils ont mis au Marumilia, président Zali, le lot, ou Kaho Tsaha, Ganzombria, Kouhunda, Ganzombria, Tsaha. Namingamina Yakini. Ou Kaya président Zali, Genefiki là au fond de l'Assemblée. Haukaya ina mbrea ishuya, ya apeli, ya sambi, ya ifanya. Haupala uanduhuze, haupala uanzaniwahe, haupala ina mbrea usitenze fikira zahe. Ukawa msaidie, wafotea zali, haina mbrea isilamu, ya ishuya juzi, ya apeli yo, mimi armantu mbili silili, ma chose est pas papa. Hé, appelé. Après que tu chindis à Ukaya, l'azima, président Zalinga, le fikira, y'a au fond de Sambi. Chaïnde, il est à Hamba, Ukaya, ou à Manga, ou à Ferrance, ou à Mbaouka, madame, l'on propose de dispose, madame Ngwambo, n'a pas de rien. Baoni mafundi mrambia uka arekuani yamba uka kwenda ukaya izo wanza obo mwana damu ndizilu na shari nawe na izo uzinga o ndizilu na kibu nawe sirika wanza sambia fungula shamyezi mwaka uja ili ya nyuangazija lelo mja mwoni se ustarabu unu mwese ushahidi unu ufungwa mnyezi mgu na msumi wa hare ni masiwa ya hatu. Ou ka le lo mjouani a chindihe ou ka bali mgazige ka juhuyenga gasina mijima jana mailina me iraru ba mgazija basi atuana miji ila wadunga mbalo mjunga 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 mjunga. Wala walola, wala wazaya, wala wanezi hajizaha. Yabu, amreje ise na limambie nuka wanduwa inganahu, wanduwa lulana. Na wangazijana mzuwanu wa lulanahu na uzaya na hundu. Mwaka mjailiani, buwangazija, mwese ushahidi unu, ofungwa wananyasi mzuwanu. Sibasi mkwazaji ya wakona ya swanzuwa ni vanu wake mazaji wa hanyo wa hile bunjulori ni wake vanu. Hili mwaja unu wangu, mjujua husi ya unziani. Jeli mwanangu wa suma zambaba nuka mjituwa fidia. Shamsabuwa, msahe hamasulaha, na miga minayakini, kwa presida Zalinga nefikira inu. Sha aka mnyezi mungu hanza ya linde ili wangazija wa unise watoni wa hao na ustarabu hao usunumwana nya wanzuwani wa unise ustarabu hao usunumwa presida Zali uka usia unziani mtie tabu mwanziani mulawa haumwe mtawa mzitahe kimasula kiwananya. Iburashi yao uzambe ya abu. Uka wana hangu sibuzi. Andrumia wana hangu. Senandu wana wahuwa hangu. Na Hashimu. Wasi Hasani. Hunde mana muhuwa hangu. Sane mzuwa Hamadabashe. Bamina Asumubili unu mjininga. Kwa mzuwa liwabana. Kwa mzuwa Hamadabashe. Basi Hashimu hidrokarbiri. Yadugane mana nyadadu awadani. Wadugane na azari wajua hangu. Wanrumane ni natahe.
Fahamina zani. Alifahamina sambi. Tende Mwenyezi Mungu ajalia nikakabuli. Wanikakabuli. Ra presida sambi, ra fami wanishilia. Chaka itatusha buhari yavo. Madama sambi ambao kasi wandu wahahe. Siwanzani, siwandu laka usteze fikira zari msaidie. Bangu chikawaru mazaidu mwa, zawombelea. Azali, na Abdulazizi shahidi, chikawombesha zeduwa zangu ya zombe mwana mwana mfuwa azali. Na Abdulawadani shahidi, chikawumnika zeduwa zangu ya zombele ula mwananya mwanzani wae. Yone sunambi Abdulawaka na msomeka sama kurusiyo. Yanuzisa, ikasa makursi, bae mwana wadani kutujua ikasa makursi. Lelo kwezi, galuomba Mwenyezi Mungu, na mtume wa haya. Ike, lelo ni waangazi jamwa jabanu, mwajusezi suamalahu zahanyu, mwana makajaja. Ngoja ilike lelunduri ulura humre kheri usuni mwa presida Zali na usuni mwa presida Sambi. Mimi lekumilahu isala hechumu chila wane ndi na tahiru usa ndi na lauli ya Sambi ya uka chila uli ya Sambi nkadu naru zembilisi ungu presida Sambi jadidi. Hele ikawa tamimichi shangasi mwamba wakamtule presidai, chile ni naka ufikiri kwa ujoka. Shati muhundu jadi, mwamba waka inde itikadi ya hedini, liya chunga ulekelini. Basi juzi yonkadwa raru, sila wana ni namla uliesa mwamba wakaze ruhisaka tuto. Si jazangu. Una jazangu ya suararu, ya fukawahi ya telefonea. Hanambia uka sambi wani presida sambi uka janza huone sambi ay wuchila wani dena chai ruhusa na mlaulie chamba ukaze ruhusa katutola. Ya fukawa ya nambia uka amigega mjuhenda o tribunali dena one juiji negosie ikaya mjunigai ruhusa ya hama. Samba shaika haraya. Uchie siste hauka, ikamdu wa manda amika basa exception waruma serikali yatu, ya wami ravi. Hende mkwaja ilia, au nukabuli, hamnika eruhusa. Hamnika eruhusa, rijadungana na mino la avuka. Rende. Raenda rikarbisiwa. Alafu, ulavuka hendo juha. Ya vukawa hendo juu. Sha presida sambi, amwambia uka kansi, bemana na parasidiasa ni chikanza ujo umweleze ya situasyo ya edusie ya hangu. Ula vukawa hae aneleza edusie ya hae ata ijeo nrensuyo anamba uka dosie ingi ovidi. Na minga muambio antaka vuka. Ata ijeo nrehaba senuni muambia u kabati ushahidi, wakisharia, wakimahakama, ilazimishao kasambia bakila. Ndusi yungi ofidi, sharielewa karibu anjabdago. Rielewa ukainu, inoe kimanga inoe sasina politika. Karibu anjabdago. Muhammad karibu. Muhammad karibu. Karibu ndo njenge sechele ba amina mshabab. Salama. Ah, ejina wesinu amjoni kalifara. Tunaka ka unafu kutoke so darimu. Amjoni kalifara zibona. Alafu kwezi. Badia ula avoka. Aneleza yedosie
Ya sambi ukaidushiengi ovidi kabati nongozi chongao ya hensi wakani. Kya abengezi nongozi nwaji. Sambi ulavukaka zabani. Wai sambi ya nungumdungu. Anambia banu amadikeli wahamba yuana kububrasha na sumu mba ukamidi mzi wahani na mbakiani. Alafu sambia nambia ukaya bakimu chupalamanu auka wewe de mzi wahatu wa bakimu masuwani. Ikaulunguwa ni jilao wanroluma ole kwa nausa waduzi isa wajoka usinja sana. Walunjuani lekelio, walumwali lekelio, katharika walungazija. Tsuparani huzihise, yeula hususuia wahatu, wakihatu, yeula hawa. Lanzindobanu, njaishi ya wangu, wafanyambano ngoo, hauni kusudia. Yewa kumori waliwaza ukabanusi ka president de la republiki. Yowusi kitisha mezi ngu, shahidi ngulono. Waliwaza ukasika president de la republiki. Yewa kumori waliwaza ukakabla raneja ka president. Sika fundi wa dini, sika ufanya darasa. Yewa kumori waliwaza ukamimbaba wakikumori kame na mrumshena wana na wajuhu. Abage si upalani wambia, ukana zilo banjaparu na mbanda ama. Bagu si mwambia, ukapsele plizanga wena haki. Shawandu waka unumasiwani, waduka nesheo na muruwa, na watuani, na ujwaza lazimu, na tulazimu, wafu. Kwa wati chinzua, nisi mwali, nisi maure singazija. Bata banungazija, ula manama na juka na mina enende na mambia zinuguzinu, bazi hafu. Chama tunuambe ukangawe na haki au kwa umizu walaru na uchuluwa banu, rifanya bunjilio. Na mina Muhammad Abdurazaku, mwanama Muhammad Abdurazaku, na Abdurazaku Sofenyoni, na Muhammad Ameswali, na Dr. Isilani, na Isiak Abdurazaku, rifanya bunjilio mwini. Zungula na ukaya, na rifanya namna ya wendara juesambi mba habari, Baba nungeri kana presidia mgazija. Genzuwani. Hafungwa. Wanzuwani kwa juna mjombabari. Sijua wanzuwani wape huu. Lelori sikensi banu. Likeka rifanyambanu nguwea usahari juwe mananyasi babari. Wanzuwani kwa jomba ukakweli wangazija. Huri henga. Angea bobo sidi asani. Na mbaba manahadija. Muhammad Abdurazaku. Nindu anuradu hazi wa hatu. Sasa anuradu hazi wa msundiani. Ambedi mwenye. Ndiyo anuradu hazi wa hatu, na mwendema chahee, mwendema alaule sambi. Chijuana mina mwama ya nemana mama madabdirazaku. Risaha nkadunraru, risaha kikini kadunraru, arineferu usa akarijamura. Simambia sambi yapo kwa risaha nkadunraru, rifanya bunjili yovo msijua mwini. Ritolo anamina mama madabdirazaku, hazina laenga sijate se riulaulie. Chakarijamure bahati. Zekadwe mbili na jana ulauli ya ulale mwana mafisi presida hidi ya nchiyonde ya lauli ya sambi ya jaka unambia saba ya ufanya. Misi sahana mina Muhammad Abdurazaku kanura daru kajabuli wa. Anambia ufati nyo ujusti isi chisahati niki. Wangu chiparafahami sumumboka kufanya mashawiri wa nsaishi ya ruhusa ni daivu. Ansaishi ruhusa ulafahami sende haisaka mbilise. Tafeli chandwe mbili na mna sambi siono mrujadi hidi siono mrulo na suya tre kombatifu. Tamimi chumambauka hinu ndedini ni afungama. Shajuzi hiyo wala wayavo chikamuhara. Chiri na ushahidi nga minuwa wakabu nala wavo sipare manangu wa medijamfari. Chumambia medijamfari ya jama sambi wakabuka ministri za fili etranjeri wa sambi. Gamu chaho hajaban. Sheikha wende wamba tirumani sambi amjo kitaki pour diffamation. Est-ce que sambi kajanduna? Sheyo initiative ya hangu ni uchaho ekanga wena uvunjifu mwao na sambi umswami. Anamba ukati umswami. Si para fami se dubraima hajaban. Si mwambia fami ukamwambia zunambia mananyo amaji jafari.
weavuka chilabuli ya Shambi. Hili na mwona Shambi kwa ukarimisha hili haduma. Abengenga mwusahu mswami ekanga unabundifu maona. Ana bakati mswami. Sipara vice president hili. Ajaban, simambia vice president ukaboyi. Amwambia ndongo. Amuchao haja uteni ya uswami isambia mkuna mtu. Mekanga unabafuti fumu wa hao nae. Ambati mswami. Chilabala sipari manama. Abdulazizi. Chati chene sipara doktor isula. Sambabu doktor amwambia ndongo we. Gamungo numa doktor andradu haji waluma. Eli nauna sambi nga mroho. Fanya mashauri utahe doktor wa sambi. Umambie kiwananya ya chidula hawa osu ni mwasambi na chasila jiyo. Babala wandu wa siyasa. Ikaye murali. Ndiyo ate. Sela uwentervye les infaktisi. Doktor isawe. Wejijuo. Kwa wandu wa siyasa wenji. Wakaterase par une crise cardiaque. Ikaye murali ndiyo ate. Okay. Guna lupuwe na shari, mwabdulazi isi, sheli na unasambi ya mimuhara. Imaishangu njaparuka muhara wa nungu. Shari ya nunga mimuhara. Siparima na mwabdala wadani isi mwambie. Siparima na mashe ya madala nisubwa wakabushama. Mwawuni kamakamu ya kidini. Naritahere niraune azaliri. Mweleze ya situe surayona, wati jonji ya mkodo ya mzuwani, nangazija. Aonge mimi tiziono kabla zengo zinu siyansu ushaidi mwanchipi. Shale lundu mnyezi mungu haukaila yafanyishia na singari shukuri yao. Zela diozatu wehazimifanya oo ila mwafanya mwube idudu wamba ukara halaka lomti kajaja utoweroho. Ila wamba kri dalaru. Kri dalaru. Basina mdu ya ishia ila lazima shangari. Abenge madema kasivano na usukutu kufu wa malelo. Eduwani ombeli yao kabla lani zapeshe ya urumahanu. Shaduwani ombeli yao prezida azali mguna mpwene shari. Shama zamana wadu karibunae ikawa kwa na usubitoma vya zesiguzi. Haukaya mdu ya kaujarenge plus ya Jean-François Oker, docteur informe ya kaiho haina mrombo mrongo naye atukao pare waziri waya ambao kanenda pulasha hizo atenshi la ule mfaumi akana manjani wahe ama sija sana kajaja ule manjani wahe njia mkadia hamdongo naye ule jamba ukaya apare waziri wa ambaye ndiye pulosha hizo hali yuko wanwe kuru ya mfaumi e kamro pulosha hizo mfaumi mlazimisha ukashe tuwa chila chihosi wa majambro na samli chichilo hanu mavwali libali wa ndi wa usun mfaumi ya unisiwa ukandeshe tuwa kajaja chupula tachi Ataetuila. Ula mfaumi apare waziri wae amba wakalili ya puweche utuasa ula manzani wae. Ula waziri hindi. Basi wakati hindi ya puweche utuasa anda shubali ya hindi ya usuni mfaumi ya vetujuru mese wanwe kubula mfaumi. E doktori ya duka bala ula mfaumi ya suwani kilizu wakasamu na waka shilade she utuasa ya manzani wae nishapura. Asi wani kilisa. Basi bandi ya doktori ya fanyeza lazimu mfaumi harengeko nesasi weajua hamba weina pulwa shahiswa. Ula waziri wa hapulwa shahiswa. Basi mlubahanu ya kaujarenge plasi yae ula yafanya uwaswia ya mbaka amri dunia haina mruduka ukakaribu na mfaumi neke mrulo na marifa. Na akili ya iva,
ya ushinda ya mbiye mfaumi ize chikuzi. Uka akulabu mfaume chudan zambiwa uka angazindao. Zinunga zindao ndono uka suhenda. Ine mwamba uka zinuka suhenda yesu muna uka ula ambiwa ya mdumi zazi. Oke. Okay. Ula hansu wa suya ula uke na mbuka huja. Ya ringe plasi ya haho. La ya umrenge konseye hao. Kose teknika waziri. Nangaliwa ya fanatabuhithi ikangi na eksperiansi ya ushinda isa ijimfaumi ya mwambi ukatija ukajanasi. Aunga yonde duwa ni yombilea uprezida zari mguwe mpwe na wangru hama ndao. Ochudwa mba unga zindao ndro ni zindungo zindati zingamanya. Eduwa ya bili ni mwambili ya o. Mguwe mpwe neshari wa manga. Wamba ukavumie enenemi intelijake na mi inyola. Mguya mpuwe nesha alisha mwanza ni mjinga. Yowa wenza akilidu hamba ukakairi habi msarabu rana mwanza ni mjinga. Mimi zindhulo hatu buka jaja. Ye mwanama, sikani mwanama Abdillahi. Abdillahi uwa uwende muavisi presida yudi. Mjua nono kanabara. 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 Ewa. Basi na mwana mtukawushia. Kweli za kweli. Mungu. Basi Abdillahi mjaji akamwadi. Jaji atu akamwadi. Alafu Abdillahi ndiye akamlalia. Le buholi zili. Abdillahi hakana inu. Take a moment. Hakana doli plani. Yamil. Abdillahi hauna ukaya, ambado mnika nzima. Cha hauna ukaya, ikati mnika mbili, le buonga tula wa haraka. Ndi alenge mbili azimika mzaza hatu. Mzaza hali, basi, hafuwa chinzi. Marabia zinuguzo chipia zihise majirana chemeza. Rijali jusiwa mdumshami, rezimati mdia ula, mdumshami kwa jusiwa jirana hatu mbukabali ya daraba mzaza hafu. Rende. Bobdila yufanya, yulisa mtaza inu. Ambati mlisa delu la kabo, mlisa delu plan. Mlisa nzima umbili, ambati mlisa mbili, ina lilai, panuwa mtaza. Esele kandara pari madukteri waje, wasaheji, waya, nuswana indina hata, gemzaze ya shindiri kukabana wadila. Yuni katuari, ya hemanza ni mjinga. Amange mbuna upwele shari bu prezida ya hemanza ni mjinga. Ya duwe mstarabu, shena juka ufanya, ujujua izu afanyao. Hemanza ni mjinga, yomono msomo ila ya sinihale bwile atala siyala uwe mwana. Hemanza ni mjinga. Amange kwezi, nga mkubali uruma wahanyo, nguzo jailia, ni wasulishe. Sangu na jaliye. Hata njodo saha ni wasulishe. Ike prezida zali haishia. Ekri dalarmu ya sambi ya mbaduzi maiti ya warma. Eze media zahanu bo ubedi lai. Nesi mga jaliye ke. Ya mdumie ngume jema prezida zali. Ya funguwe sambi. Amandi kendi ya funguwa wana nyasi jana. Shasa ambiye ye, ambri dunia hana ambiye ukasijia sana umisha ukedo siangungo vidi. Ina manama ujoka msaidia mtuta nongozi njiri, isunduka edo siangungo yepewa mahakama. Mahakama wanifunga wanipulilesha tirensi wabanuti olo. Zoni zosa ambiye anambiye. Ukamtuta msaada wa mdisundu ukai na manama vukanda nsaidi. Na nsaidi hataye dosia ipewa mahakama. Mjoka sifungwa ni mahakama au sipulwa ni mahakama. Oge mgunjo jailia. Osi kumtukufu wa lelo. Neni ya maitia. Ya wanzamla sekatuari ya hema siwa ya hatu. Mgunjo jailia. Heni ya maitia hoja banu. Na bo mwani shili ya bo ibrashe ya ukamtita ya ungunga nzi ya wenda mahala. Na mje mwambe zinuguzani mundrume jeheli wanahangu wa jawandumi. Nira tahe wa prezidi.
Usiparo kiri ulongo wa sena ba ulongo wa kado zinji. Sikubali. Shaha diwaza uka. Labda diwaza pasaji siyo. Yamba uka. Oneme jamais en politique. Sezi mama di mouto ndanzena mouno. Na yunu wananya. Mbabu ya libaki ya yunu. Esi kairi. Ekambaki nembabu mbwe yunu mbwe jamu isi. Ndiye mba gari soha inda. Abu kajaja. Dali. Je suis là. Gasi vanura mba wakabwa fanywa mandamano mba jini chijinda huvi na dahuvi. Nengwa fanyao. Wajonda wafu mwasha wajo wafu mwanga juka wafu mwapaho. Yabo rilundu hindi. Wandu walue hawa suambaze sibuzi mguna wasu mjuse. Bawa umabibu haa. Kwa wambia wase sibuzi nila wanu. Amge kwezi wajoka za abo na umbishili ya marahaba. Na ukaingazija. Na mguna rizidishe ustarabu, na rizitahao, rizitahe hamasulaha, rizitahe kistarabu, ulabahe, ulonizo, asumuamba nungo vanu kweli, nuza mbankaduzi njii, ukamduya votewa ekafanya izonzao, nduka sinaduka la hae, au kasina entreprise, change na domanaza kidawula, Yo ulone zwa mana kidawula. Mweyo hamba uka. Zwa mana kidawula. Apeke ya wishia. Izo wenjoma biyao. Oke okay. Kweze mnezi mwujo ni kabahati. Ya uka mke wanu. Wa urongo le masiwa. Ranzile elonyi tengo majabanu. Kwa mbrende ni wangu, mse mdaila tumenga weyabo mtukini. Mama dama denga weyabo. Simkaza mse mdaila mazabuja wole. Kwa mnike ni kabuli ya udo rengeza, za ndozi minihe, ya usaidia, za lazumuzi saidiwa. Kwa changa ni masiwa ya hatu, insha Allah utahala, ranzima ore, honda nzwani, honda mwali, honda gazija. Maskini. Le président Azali, et n'y a plus qu'il y a ou calé l'eau, et si y a hâte, là, ici, à Kabar, on doit dire qu'il y a l'eau. Armoin, si nous, Armoin, Mahamit, en ma camille, et moi, sous bouton de voici, une écritation de cas, Riungu, et moi, l'iné massiva, comme son or, quand nous gommons, mais là, du moins. Il y a quand même bien président qui lui, je crois, j'aime ça, il y a Wabi, Waha, ou qu'il y a l'eau, le cinéma, comme la Zmoufane. Leo kabla zimumriyano mkongojo, kuzugulo harumema siwa yomani, wanze utie amani, ushemeze, wanduwa zidishe amani, chakija kabla zimike mbromanda yawe, gukubali ujwa mba ukali usinye kilitasi, ima siwa sami, henge uka mwali yawe jemjo kapresida. Uliwaza uka waka mzuwani, waka angazija, waka ushemeza taundo presida bo kilivu. Yoija uka wana nyuwaka mzuwani wahima ushemeza. Ija kawanga sijawani wa shemeza ukanga bantuba panye dhulma. Iplasi ya mwali sende. Ange kamtafadwali kwezi manwele wa. Waka unike fikira hiyo.
waonde mbaga shia hatu na nzoche shonga na ungo jo ufarali gashida tuli jaga gashida tunga jo uje kambu wa benze gajo kama faka ni masuwa ya hatu mani insha Allah ta'ala assalamu alaikum wakana mwe atentu jo ufa mwe usedi mati fatiha jo tuwa babdura mani yo jimba tuwa nabi Muhammad Mustafa al-Fatiha amin اللهم يا عظيم السلطان يا قديم الإنسان يا دائما يا كثير اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك وأنت لم تزل ذلك اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مانع كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا ما امنا كل ضعيف يسير علينا كل عسير فتيسير العسير عليك عسير اللهم يا من لا احتج الى البيان وتفسير حجتنا اليك كثير انت عن يا حبيب يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا سلام السليم من آخر المسلمين بجاه سلم السليم يا الله بها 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 يولتين ولا نولين إن شاء الله إن رجل زي ما هم يقولين لنا مشان يقولنا ما هم يقولين لنا بارون فايت زين ده ما بيوكل ما تنسى جوفا